Hakikisha. You forget the yesterday. Sahau jana yako. Strengthen all your energy. Vuta au wekeza nguvu zako zote. For your tomorrow. Kwa ajili ya kesho yako. Know your tomorrow. Ifahamu kesho yako. You know what? Unajua nini? My daughter. Binti yangu. You will know what you have labored. Utajua ulicho kitabikia. If you did good or wrong. Kama ulifanya vizuri au vibaya. After a while. Baada ya kitambo tu. You will know. Utajua. What you did last year. Kwamba ulicho kifanya mwaka jana. Or 4 years ago. Au miaka minne iliyopita. Was good or not. Kilikuwa ni kizuri au kibaya. Because when the time of doing. Kwa sababu wakati wa kutenda. Sometimes you do with emotion. Wakati unafanya kwa hisia. Sometimes you do with anger. Mwingine wakati mwingine unafanya kwa hasira. Or with joy. Au kwa furaha. But whatsoever you do. Lakini lolote utendalo. Wait. Subiri. When it brings it is fruit. Subiri tunda litakapotokea. You know. Sasa utajua. What I did. Hicho ulichokifanya. Was right. Kilikuwa sahihi. Or wrong. Au hakikuwa sahihi. So. Don't hold the past. Kwa hiyo usishikilie jana au yaliyopita. Let your yesterday. Acha jana yako. Be the class. Iwe ni darasa kwako.